usi kubali kuchinyonga. Ati boyfriend anakukata. Sasa hiyo utaikane kuwa na boyfriend, ndio? Kuna utafiti iliyofanywa mwaka wa 2022 inaitwa Kenya Demographic Health Survey. Na ilikuwa inaonyesha kwamba miongoni mwa wasichana wa Nandi County ni 11% ambaye wako na mimba, watoto ambao wanastahili kuwa shule. Tuchiulize, ni nini hao watoto, kwa nini wanapata mimba? So tunapoangalia hiyo kiwango ni watoto wengi sana. Na saa hii inaendelea hiyo namba, inaenda 13, inaenda 14, inaenda 16. Tafadhali tujaribu tupunguze. Mimi na wewe tuko na jukumu, tusaidiane na serikali, uambie maneno, usipite huko kando, uambie wasi. Siku hizi watoto wetu wanachua mambo mengi. Wanaangalia internet, wanaangalia TV, hata watoto wanachua mingi kuliko sisi wazazi. So unapo nyamaza usipowaambia, watu wengine wa huko nje wataenda kuambia kwa njia ambayo haifai. We are here to actually sensitize the public about the issues and promote awareness so that at the end of the day they're able to comfortably and effectively talk and address this issue. Tuko na mikakati ya kufundisha watoto. Chabili wanafundishwa mambo ya life skills, assertiveness, mtoto kuwa ni wa kujifanyia uamuzi. Tuko pamoja? Hata kama jambo hilo aje, awe ni mtoto wa kusimama imara na kusema no. Now we are warning young men na wengine. Hatutakubali kama serikali kupata mtu ana defile mtoto alafu inafanywa kamkunji ya nyumbani. Lazima mtu akanyage kutini na afungwe milele.